nchi ikiungua itaanza kuungua kutoka Mashinani, sio kutoka Nairobi. Gavana wa jimbo lolote akisema kiongozi kama Mbamba hawezi ongea, ajue kwamba kile anaakisha Mashinani ni moto na ni vita, na itakuwa gumu kuzimba huo moto. Wakikaa chini waambiane, kwa sababu tukianzia hivyo na watu wa Nyanza waseme nao, wengine wa Kenya kwanza wakija hapo waziongee, Wakamba waseme hivyo, wengine waseme hiyo, tuna Kenya kweli? Watu wa Mlima Kenya kama wangemsikia Uhuru, kile ambacho kinawaramba leo hatige kuwa kinafanya nini? Kinawaramba. Kwa sababu kusema ukweli, tumerambwa. Huyu William Ruto ameona ya kwamba watu wa Mlima wamemuhama, wametoka kwake, na ndio anaanza kupiga kampi eneo hili, aone kama nyinyi pia mtaokota ile uongo alileta kule kwetu. Nawaomba mukae imara nyuma ya baba Raila Odinga. Sisi tumelelewa na familia ya Jaramogi, kuanzia baba yao wakati alisema not yet Uhuru, ati Kenya haiwezi kuwa huru bila Kenyatta kuachiliwa. Akaachiliwa akawa rais, baba ya hawa. Baadaye Mwai Kibaki, Raila Odinga akasema Kibaki tosha. Baadaye Raila Odinga wakati wa utawala wa Uhuru Kenyatta, akiona kuna furugu wakasalimiana, Kenya ikatulia. Hii ni familia ambao watu wa Mount Kenya wanasahili kila siku, wapende wazipende, kutolea kofia. Na inaumiza wengine wetu wakisema kwamba hawa na Raila especially, ambaye ni kiongozi wa Azimio, we are not shareholders. Hiyo ni aibu kubwa. Na sisi kama jamii, mimi natoka Mlima Kenya, kwa niaba ya Wakikuyu, mimi nasema hiyo ni aibu. Sio sisi tulisema hivyo, nikachagua peke yake. Nikashieta peke yake. Sawa sawa. Kwa hivyo kama tulimuumiza, tunasema we are sorry during Oburu's birthday. Hiyo nyingine, hii mambo ya shareholder tunaona inapelekwa kiwango kingine. That's a seed which was planted, na itaangamiza hii nchi. Siku mbili zilizopita tukapeleka baba Rudwa kwa mwito wa gavana wa Rudwa kule Turkana. Tukakaa hapo, wakamkataza nafasi ya kuongea na watu Turkana ambao walimchagua kwa asilimia zaidi ya 70. Mtu mmoja tu akafanya hivyo. Na ningependa kuzima gavana kwa sababu wako hapa. Nchi ikiungua itaanza kuungua kutoka Mashinani, sio kutoka Nairobi. Gavana wa jimbo lolote akisema kiongozi kama Mbamba hawezi ongea, ajue kwamba kile anaakisha Mashinani ni moto na ni vita, na itakuwa gumu kuzimba huo moto. Wakikaa chini waambiane, kwa sababu tukianzia hivyo na watu wa Nyanza waseme nao, wengine wa Kenya kwanza wakija hapo waziongee, Wakamba waseme hivyo, wengine waseme hiyo, tuna Kenya kweli? Mimi nasema kwa sababu watu wamenyamaza, hicho kilichofanyika Turkana ni moto unaanzishwa, na nataka wa Kenya wote waheri jema wakeme hiyo mambo, na magavana katika kongamano lao wajue kwamba tukitaka Kenya moja, hiyo tabia lazima ikome. Na sio baba peke yake, hata wa viongozi wengine wakubaliwe watembee Kenya. Kenya ni yetu zote. Comrades power! Comrades power!
Nimekuja hapa na nimebeba salamu za Uhuru Muigai Kenyatta. Na pia nimebeba salamu za wazee wa Kikikuyu, marafiki wa karibu sana wa mzee ama the buddy the boy, mzee Senator Oburu. Wa nimesema hivyo kwa sababu miaka miwili iliyopita ama mwaka uliopita wametembea hapa sana, hasa wale KCE. Kati yao mzee Oburu, Senator Oburu na Olengo na Senator Governor Olengo na wale wengine walifanya kazi kubwa ya kuleta jamii mbili pamoja, ya Ukikuyu pamoja na jamii ya hapa Siaya hapa Nyanza. Na jambo la muhimu lilikuwa kuhakikisha kwamba ule uhasama umekuwa kati ya Wajaluo na Wakikuyu umefanya nini? Umeshikwisha. Na wale ambao walikuwa wanatutusi wakati ule wakiongozwa na huyu mnaita Kachiedhera na huyu pia ambaye anaitwa akina Kulia, akina Ichungwa na wale wengine, matusi yalijaa chondo chondo kwa nyingi sana. Na hayo matusi waliyapeleka mpaka wakati Uhuru walishikana mkono na Raila handshake, wakasema kwamba Uhuru aliharibika kwa sababu ya handshake. Siku ya leo wanalia kule wakiomba Uhuru aende awasalimie. Na mimi nataka kukuambia hilo ni jambo litakuwa gumu sana kupatikana. Na kwa sababu naona wale ambao wako hapa ni watu ambao umri ni bado muko young people, tafadhali muheshimu viongozi, wasikizeni viongozi. Watu wa Mlima Kenya kama wangemsikia Uhuru, kile ambacho kinawalamba leo hakingekuwa kinafanya nini? Kinawalamba. Kwa sababu kusema ukweli tumerambwa. Na kila wakati, na baba anasema wanatoa ahadi kama puda na nyama. Ile ahadi zote zilipelekwa kule Mount Kenya mpaka wa leo hakuna. Niseme langu la mwisho kwa sababu tunaangalia. Huyu William Ruto ameona ya kwamba watu wa mlima wamemuhama, wametoka kwake, na ndio anaanza kupiga kampi eneo hili aone kama nyinyi pia mtaokota ile uongo alileta kule kwetu. Nawaomba mukae imara nyuma ya baba Raila Odinga, na yeye atatuambia na atatupatia mwelekeo. Halo. Kwa sababu mkiubayumba kidogo, hamna kazi itafanywa na hao ambao wako serikalini. Hamna. Ugoje hakuna hata kuoja choo. Itakuwa kutembea na uongo. Na wanataka kuja hapa kuhakikisha zile kula waliiba baada ile ya Mount Kenya, wameiba hapa Nyanza. Lazima nyinyi mukae gagali, tuchunge kula, wakati itafika na mawe kama inatakikana mawe ikuweko. Wakati maudi hii, sikiza, maudi hii wakati itafika kupiga kula, kila mmoja wetu alide kula. Na wale walitumiwa Mount Kenya kuiba kula kwa sababu wizi ulikuwa kule, wakati huu wakubali pia kupiga kula na wapige kula pahali watasaidika kama wa Kenya. Kwa sababu wasipofanya hivyo, maisha ya hawa vijana yako katika tabani. Kwa hivyo mimi nashukuru sana, thank you so much for having us. Tumekuja kusema happy birthday to the birthday boy, na ametuonyesha mambo mengi ambayo tunatakikana kufanya kama viongozi na vile tunatakikana kukaa na umoja. Salamu nyingi sana kutoka kule tumetoka. Hivi karibuni utaona pia tukitembea Mount Kenya na kutakuwa umati wa watu ambao wamekubali hawatarabwa tena. Asanteni sana. Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.